mwisho umesababishia matatizo. Aisha, matatizo gani tena? Sila yule mwanamke wako, yule mke wa mtu. Amefanya nini? So unahisi atafanya nini? Kile kitendo cha yeye kuacha kumpa hela yake, anajua mimi ndo nimemzunguka. Sasa anahisije wakati nilishakwambia wewe kwamba pesa yake ataipata kupitia wewe? Kwa nini hahisi kwamba mimi nimekupa pesa wewe? Yaani ndo akili yake inavyomtuma kwamba wewe umenigea mimi pesa, afu mimi nimemzunguka nimeitumia kwa mambo yangu, yeye sijamlipa. Kuna kitu gani amekifanya baada ya kuhisi kwamba wewe umechukua pesa kutoka kwangu na wewe umehela pesa ambayo ulitakiwa umpe? Si akaje nyumbani kwangu niletea shida. Kabeba TV yangu kaondoka nayo. Mimi nafika tu pale namkuta yeye ndo anamalizikia. Unajua amenisumbua. What? Kabeba TV yangu. Yote ndo alikuwa anataka ajilipe kwenye ile hela yake ambayo ulimwahidi utampa. Baada ya hapo nini kilifuata? Nimehangaika, nimemtafuta mtaani kama mwenda wazimu. Mwisho wa siku nakuja kukutana na dalali. Nilipokutana naye nakuta yeye kabeba TV ndo ananiambia anauza. Kuiangalia vizuri na ikagua ndo TV yangu, kumbe alimpelekea aenda kamtafutie mteja. Hii dunia inavyoja. Afu kweli ndo nakuja kuamini kwamba kweli haki ya mtu haipotei na mali ya mtu haipotei. Kwa hiyo dalali kampelekea muibiwa mali yake bila kujua kwamba huyu ambaye anauziwa ndo mwenye mali yake. Ng'ombe kafia kwa mpika supu. Unajua ni vituko. Aka na mimi nikampelemba yule dalali, tumuongea vizuri biashara. Mwisho wa siku kanipa, nikamwambia lako nitakupa jioni. Kwa hiyo haujakutana na muiba? Nimekutana naye bwana wakati ndo narudi na TV langu nimelibeba mwenyewe begani napeleka nyumbani. Nimekutana naye, wacha anze kunishangaa. Naona sijui alitamani kunifuata ila akashindwa anaanzaje. Nafika nyumbani kwangu naweka TV. Nimekaa masaa sio mengi huyo. Kaja, wacha anze kugonga mlango na kwambia fujo matusi, tumegombana. Almanusura tujaze watu. Nikaona huyu ananitania, nikataka nimfungie kazi nimzibue. Bahati nzuri kakimbia. Ulimpa dalali pesa yake aliyokuwa anaitaka ya kuuza TV? Mimi nina kichaa. Hapa atambolea tu ya udalali. Sawa, lakini mbona amekuwa na haraka sana? Miela yake nilishamwandalia. Mwambie asirudie tena kuja nyumbani kwako na kuchukua vitu vyako. Pesa yake ipo na aje achukue tu muda wote. Manake mimi nimetaka aje achukue mwenyewe ili nimtumie tena kama ambavyo nilikwambia, turudie. Yaani alba'ta fil mash. Na kama unavyojua tena ule mtoto mashallah. Nini? Hebu rudia tena. Pesa yake ipo tayari, akija tu anapewa. Hebu usinitanie. Hiyo hela naomba unipe mimi, na kama una nyingine pia ina kazi naomba unipe. Ole wako mpatie ile binti hela, tutagombana. Anatakiwa apate pesa yake kwa sababu alishafanya kazi yake vizuri. Kwa upande wangu mimi naona nimeridhishwa na yeye. Sasa kwa nini simpe wakati alishafanya kazi yake vizuri? Kanikosea adabu, hamna kumpa hela. Basi sawa, hakuna shida. Ikiwa kama wewe mtu wangu wa karibu, mtu ambaye unanifanya mimi nipate burudani ninazozitaka, umesema hivyo, mimi nani nipinge? Nitafanya vile ambavyo umesema na kila kitu kitaenda sawa. Isipokuwa tu kwamba jaribu kumdhibiti asiendelee kuja kuleta fujo pale. Tofauti na hivyo anaweza kujidhalilisha yeye mwenyewe. Asijisahau kwamba yeye ni mke wa mtu. Itakapotokea mmejeza watu, mnagombana na nini, watu watataka kujua kwa nini mnarumbana. Mwisho wa siku kila mmoja atasema ukweli. Na ukweli wako wewe ndio utakaokuwa unamuumiza yeye kwa namna moja ama nyingine. Ikibainika kwamba yeye anadai pesa ambayo amekuja kufanya biashara ya ngono, itamdhalilisha zaidi kwenye maisha yake. Kama hivyo sawa, tutaelewana. Lakini kitu kingine kikubwa na cha mwisho, kama nitafutie basi piece moja hivi. Si unajua tena mimi sitakiwi kuishiwa. Mari mpya tena. So unajua mimi sina gazi mbovu. Nimepata piece moja hiyo. Piece ya kihaya. Piece imenyooka, mtoto mwembamba mrefu. Wewe? Sasa hivi unapata kitu kipya. Sijui kama uliwahi kupitia muhaya wewe. Wacha wewe. Muhaya? Wewe? Ngoja nakuja kukuletea maufundi ya kihaya. Umewahi kudate na muhaya wewe? Bahati mbaya mimi wakijaga hapa na watumia tu huwa siwadadisi kuwauliza makabila yao. Lakini nasikiaga wahaya si ndio wale wanaosimamishaga maji yanakaga yanaweza kupitiliza hapo kwa naangalia. Kutoka alipotoka kwenye kiuno chake. Mimi mwanamke nitajuaje? Mimi ninachojua tu yeye ni fundi. Kuhusu kumwaga maji, si kufuta mimi sijui. Ikitokea basi mwambie ajitahidi, yani mimi nataka nione utalii wa ndani. Asiwe mtu kujibana bana. Mimi napenda mwanamke anayejiachia bwana ili niweze kufanya mambo yangu vizuri. Na sio anakuja hapa anavaa nguo karibia 8, chupi 2, tight 3 pamoja na nguo ya nje. Yaani nguo zake anavua utafikiri sipo mnadada. Ndio nini sasa? Aje mtu akiwa chukuchuku. Aisha bonge.
Bibi, ulijiona mjanja kwamba umeona umeniweza. Unajua nilikuwa nakufuatilia sana kwa muda mrefu. Leo nimejihakikishia unatoka na yule bwana mle ndani. Nisikilize kwa makini. Kaa mbali na yule mwanaume. Kama kweli unajipenda na kama kweli unajithamini, basi kaa mbali na mwanaume wangu. La sivyo vitendo vitaongea. Labda nikwambie nalikukae kichwani. Hapa duniani cha peke yako kaburi. Lakini kuhusu Mshua, Mshua ni naye na ninatamba naye na nina uhuru wa kutembea naye kokote pale ninapotaka. Labda nikujuze hilo kama ulikuwa ulijui. Na kingine, sioni haja ya mimi na wewe kugombania fito wakati tunajenga nyumba moja. Kwa hiyo maana yako unataka kwamba nikuache uendelee kuwa na mahusiano naye? Yaani unataka mimi na wewe tuwe wake wenza? Hey, dada we hapa umefeli. Mimi siwezi nikawa na date na mwanaume alafu yani kimtu hata kieleweki, si unaenda mbele au unarudi nyuma na wewe udate na Mshua. Hey, bibi wewe. Kinachofuata hapa ni vitendo. Naona nimechoka kuongea. Kila siku nakusisitiza achana na Mshua lakini haunisikilizi. Kama kweli unajipenda na hutaki kovu lolote usoni mwako, basi achana na Mshua. La sivyo nitakuonyesha mimi ni nani. Jamani, mbona hamuelewi? Niacheni mwanaume wangu. Mimi yule mwanaume nampenda. Nikisema nampenda na maanisha. Yule mwanaume ndo anayeniweka mjini. Mbona hivyo? Wewe na huyo dada Aisha wako, mbona mmekuwa ving'ang'anizi? Niacheni Mshua wangu. Kwani mimi nimewakosea nini? Wewe dada, au kwa likotoka kwani umetumwa? Unadhani mimi nashindwa kukupiga wewe? Mimi na uwezo wa kukupiga na usinifanye chochote, usinipeleke popote. Sio polisi, sio wapi, hauwezi kunifanya chochote wewe. Nakuhurumia tu. Ndio maana kila nikikutana na wewe nakwambia, nakuonya. Hii ni mara yangu ya kwanza na ya mwisho kusimama na wewe, kuanza kukubembeleza uachane na Mshua. Vitakavyofuata dadangu ni vitendo. Labda nikwambie kitu kama ulikuwa ujui. Yaani kwa mimi hapa, tangu ile siku unaniambia unanionyesha, utanionyesha sijui nini na nini. Sioni kinachoendelea unachonionyesha. Na kingine, huwezi ukanielewa mimi kama naenda mbele au kama narudi nyuma. Anayenielewa kama naenda mbele narudi nyuma ni Mshua na sio wewe. Dada, ina maana kwamba unanidharau. Yaani mwanaume wa kwangu na unaniletea nyodo. Uliza huu mtaa mzima unanijua kwamba mimi ni mtoto wa nani. Kitakacho kuja kukukuta wewe, usilaumiane. Kwa heri. Maneno yangu ni hayo tu. Sina cha kuongea sana. Kuwa makini. Mimi sijatoroka kwetu, nimeaga. Unanielewa? Na yule ni mwanaume wangu. Namjua A to Z. Namjua nje ndani. Kwenda bwana, unitishi kwa lolote. Mimi mtu mzima sitishi winyao. Upo bibi wewe. Kama ni Mshua ni naye natamba naye na nabaruza naye. Huyo mpangaji mpya ana vituko. Jamani mpangaji, ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko. Jamani mpangaji. Niambie mdogo wangu. Bila shaka leo umemkomolesha Mshua kumpa mahaba ndindindi. Aisha, sio mimi kumpa yeye mahaba ndindindi. Bali yeye ndo amenipa mimi mahaba ndindindi. Celine. Iweje sasa wewe wakati wewe ndo umetoka kupokea mafunzo kutoka kwangu mimi kungwi wako? Mbona unaniangusha mdogo wangu? Usilolijua ni sawa na usiku wa kiza Aisha. Yaani yule bwana ni fundi wa mafundi. Yaani kanifanyia surprise ya ufundi wake kabla hata mimi sijampa wao wa kwangu. Ikawaje? Hebu nijaze ufahamu mdogo wangu. Sawa bwana, mimi nilienda mpaka kwake. Baada ya kufika kwake, tukaingia mpaka chumbani. Tulipofika chumbani, kilichoendelea sasa, nakwambia yule bwana akanivulisha nguo zangu zote. Nikabaki uchi kama nilivyozaliwa. Na akaniambia nilale chali na nifumbe macho yangu ili nisiweze kumuonea aibu. Basi na mimi nikafanya vile vile kama alivyotaka. Nakwambia baada ya hapo sasa, yule bwana akachukua unyoya wa kuku uliokomaa. Akaanza kunitembezea kuanzia kwenye uke wangu mpaka kwenye kitovu. Yaani nakwambia akawa anachezea mitaa hiyo hiyo. Nakwambia mimi nilikuwa hoi tabani Aisha. Huko mkono wake mwingine akauzungusha mpaka kwenye kiuno changu. Kuna watu wanajua Aisha. Wewe acha tu. Akashika shanga, akaanza kuchezea shanga. Nakwambia alikuwa anahesabu shanga moja moja.
Huku mambo mengine yakiendelea, ripsi zake na za kwangu zikawa hivi. Yaani nakwambia tulidendeka Daisha mpaka tukadendeka tena. Yaani nilipata raha ambayo sijawayaga kuipata toka nazaliwa. Na yule bwana Mshua alinipa mapenzi ambayo sijawahi kuyapata tangu nayajua mapenzi. Yaani Daisha wewe acha tu. Nakwambia Daisha nilimwaga maji kama bomba lililo katika koki mwenzio. Yule Mshua ana kitu atafika mbali Daisha. So kwa mapenzi yale niliyoyapata jana mwenzio, yani mpaka sasa hivi, yani natamani hata niende. Mwenzio naona aibu kusema yote Daisha. Acha tu niishie hapo. We mtoto we. Unajua hapo unaloanisha nguo yangu ya ndani. Maana navuta picha jinsi gani yule baba alivyokuwa busy kwenye huo mwili wako. Nini kiliendelea baada ya kumwagishwa maji? Daisha, mimi sitaki kusema mwenzio unaona aibu eti. Ai, Selina wewe. Ndo nini sasa? Niambie bwana, usinifanyie hivyo. Basi ngoja nikumalizie utamu. Basi baada ya purukushani zote hizo, mimi mwenzio nilikuwa hoi tabani. Basi nikamuomba anifanye. Aingize dudu lake popote pale panapomfaa. Ili mradi aweze kupata kitu roho yake inapenda. Na aweze kupata raha zaidi anazozipata mimi. Nakwambia Daisha, wewe acha tu. Ilikuwa ni furaha. Sasa nakuelewa mdogo wangu. Lakini kwa hiyo unataka uniambie wewe tangu unazaliwa mpaka leo hii hujawahi kumwagishwa maji kama ya kihaya, ingali wewe mwenyewe ni muhaya? Daisha, sio kila muhaya nayo hayo maji. Wengine wapo kawaida tu. Na yeye ameniambia hivi, wanawake wengi wana maji ila hayawatoki kwa sababu hawajawapata watu wa kuyatua. Inawezekana haiko sahihi kwa anachokisema, maana ndio mtumiaji. Sasa Daisha, nilikuwa naombi mwenzio, naomba unisaidie. Sawa. Sasa ombi langu ni hivi. Nilikuwa naomba uende kwa Mshua. Umwambie kwamba mimi nataka anioe. Ili zile raha alizonipa niwe nazipata nikiwa kwake. Maana sio kwa raha zile nilizozipata mwenzio. Yaani hata akitaka sasa hivi mimi nipo tayari kuolewa mwenzio. Kwa tena mdogo wangu. Ndio hivyo Daisha, mimi nakwambia ukweli. Mimi nataka anioe. Kubwa. Huyo mpangaji mpya